Na gavana wa kaunti ya Nakuru, Susan Kihika, ametetea uamuzi wake wa kuwafurusha wasimamizi wa hospitali ya Nakuru War Memorial, akisema unalenga kulinda hospitali hiyo kumradhi kutokana na wanyakuzi wa ardhi. Akiongea alipofika mbele ya kamati ya bunge la seneti kuhusu afya, Kihika alisisitiza kwamba wakurugenzi wa hospitali hiyo walitumia ulagai ili kuongezewa muda wa kukodisha ardhi hiyo pamoja na kubadilisha hati za umiliki wa ardhi hiyo. Hata hivyo, wasimamizi hao walikanusha madai hayo na kuituhumu serikali ya kaunti kwa kuwafurusha wafanyikazi pamoja na wagonjwa, hali waliodai iliyosababisha vifo vya wagonjwa sita. Kamati ya seneti inayoshughulikia afya iliwaalika gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika pamoja na wasimamizi wa hospitali ya Nakuru War Memorial kufika mbele yake katika jitihada za kutafuta suluhu kufuatia kufungwa kwa hospitali hiyo kwa kipindi cha miezi mitano iliyopita. Kwa mujibu wa gavana Kihika, uamuzi wa kuwafurusha wasimamizi wa hospitali hiyo mnamo mwezi Januari ulilenga kuilinda hospitali hiyo kutokana na wastawishaji wa kibinafsi. Upon the cancellation of the lease that was acquired fraudulently, the county government took upon itself to take over the hospital, noting that there was an earlier consideration of this issue by the county assembly of Nakuru and a report to effect prepared. Gavana Kihika aliwashutumu wakurugenzi hao kwa kutumia njama za ulagai kubadilisha hali ya hospitali hiyo kutoka taasisi ya umma hadi kuwa mali ya kibinafsi. The defendants, being the directors of Nakuru War Memorial Hospital Limited, are facing 23 counts of offenses related to the renewal of the lease for Nakuru Municipality Block 11/07 inter alia. Lakini wasimamizi hao walipinga madai ya gavana Kihika, wakisisitiza kuwa hospitali hiyo ilimilikiwa kibinafsi na kampuni moja. The hospital management insists that the extension process was perfectly legal. Mvutano baina ya serikali ya kaunti ya Nakuru na kampuni inayomiliki hospitali ya Nakuru War Memorial tayari umeibua kesi tano zinazosubiri kusikizwa mahakamani, huku gavana Kihika akikariri kwamba serikali ya kaunti hiyo imejiondoa katika usimamizi wa hospitali hiyo. Wasimamizi hao walikanusha kauli hiyo. And management have been denied access to the hospital despite numerous court orders. Currently, goons are being used to block access to the hospital. Kamati hiyo itazingatia mawasilisho ya pande husika na kisha kutoa ripoti yake. Gishu Kiwashira, Darubini.